Now, according to Palm Book, project is defined as a temporary endeavor that produces a unique product, service, or result. Kwa maana nyingine, ili kufanyike mradi au ili uite mradi, lazima kuwa kuna mkusanyiko wa activities mbalimbali ambazo mwisho wa siku utatengeneza huduma, bidhaa au matokeo. Mfano, unapojenga nyumba, ile nyumba ni product. Unapofungua branch eneo fulani kwa ajili ya kufungua service au kwa ajili ya kutoa service, let's say bank wanatabia kufanya hivyo, huo pia ni mradi. Unapofanya research kwa ajili ya kupata labda some information au knowledge gap, mwisho wa siku the report that you wrote itakuwa ni result, because that's also a project. Sasa cost overruns, hii ni excess of actual cost of a budget. Namaanisha kwamba mwanzoni ulikuwa na budget fulani ambayo itatumika kwa ajili ya mradi wako. Lakini kitokea gharama ambayo inatumika inazidi budget ambayo umepanga mwanzoni, hapo ina maana utakuwa na undergo cost overrun. Na inasemekana kwamba miradi 9 kati ya 10 huwa inapata overruns kwa zaidi ya 50%, wengine inaenda mpaka 100. Na inasikitisha kwamba kwa upande wa miradi ambayo ni public sector ni 46.8% ambazo zinakuwa within allocated budget, lakini upande wa private sector ni 37.2%. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni tatizo kubwa ambalo miradi mingi inapata shida hiyo ya cost overruns. Delay, project delay or time overrun, hii ni kitendo cha kuchelewa kumalizika kwa mradi. Hii ina maana kwamba kama ulikuwa umepanga umalize, let's say, project yako on August, lakini katokea ukavuka mpaka September, October, November, December, next year, and so forth, this means there is a project delay. So the next video tutaangalia sababu za kutokea hizo project cost overruns pamoja na delays. Karibu sana, naendelea kwa pamoja.